ule mtu sasa mimi niko hii picha yangu before meets after mbona leo picha alafu kutiane before meets after inamaanisha ni picha yangu zamani na picha yangu sasa unaangalia difference huo ni mimi sasa mimi nienda tu shule kama nini 1988 nikafanya KCPE nilikuwa shule inaitwa Uhuru Estate Primary School iko pale Uhunye najua Uhuru Estate karibu na Jeri nikafanya hiyo standard 8 kufanya standard 8 nikapata 425 marks out of 600 ingia ni hata kusimama nje ingia tu mnasikia ati nikapata marks ngapi 450 out of nikaenda shule inaitwa Pumwani Boys High School iko pale Isilini. Pumwani Boys High School ina share fence na Starehe Boys Center, so hapo ndio mambo ilianza sababu mabad boy walikuwa wanaenda nyuma ya choo, wanavuta dom, wanavuta fegi, wengine wanakamnang'amo, wanawaka, unaona. So pia mimi ndio nikuwe kitu inaita kwa peer pressure. Unataka kufanya vile watu wanafanya ndio ukubalike nao, unanielewa? Hello, kwa nini mtia sosi? Baka hawa ndio nasianjani. Hawezi sikia. Oi. Mimi sitaki kuongelesha tu watu kama mimi mtije. Tunaongea tunasikizana, sawa? Eh? Nikiuliza swali mnajibu, si mnakatana kama zuzu ama ni mafala? Si nini wajuaji? Mafijana wa mtaani. Sasa unaona mimi nikaanza kujiingiza hiyo mambo ya madrugs, sababu kununule jamaa mnoma class ule labda ana duviti maths ama English, unaona anachoma. So pia wewe unajidanganya ukichoma ama ukiwaza utakuwa mnoma. Hiyo ni uongo, unaona. So ukaendelea hivyo, nikaingia hizo matabia sasa, kuvunda, kuwasha, kuiba vitu, tukakakaa tukavunja school laboratory ya Pumu Money Boys, tukauzia walalo mwingine hapo Isili, nikafukuzwa shule. Hiyo ni shule namba tunafuata hii story ya matumenani. So nimefukuzwa shule wapi? Umwani. Madhamu ni mtiche, akalikuwa mtiche, akaritaya na akafungua shule yake huko Umo. Sasa yeye akuluzo mna mimi akaendelea kumtafuta shule, akatafutia shule Mukoroini, akapata shule inaitwa Mwero High School, ilikuwa ni mixed boarding ya maboe na madeni. Huko nikaenda nikachafua, vijana wakaanza kuwaka, mademo wanawaka wanavuta, nikaendelea hiyo shule mara kadhaa strike, nika expelliwa. Yaani shule na mama mimi nikarudi kwetu mtaani Jeri. Kurudi kwetu mtaani mimi nikaingia Jeri, tunatoka kwa magondi na watu wa drugs. Sasa mimi na mimi nikaingilia hizo vitu, sasa nikaanza kugondi kabisa, nikawacha shule. Lakini si ati sikuwa na bambwa, si ulikuwa unashikwa, mnacheza na masanse wanakula do, unatoka. Sasa ika happen siku moja nikabambwa na sikuwa na do ya kugombana, nikaenda ida remand. Nikwenda ida remand, nikakaa miezi sita, lakini mali alikuja na OCS, tukabonga. OCS akakulishwa kwa kitu, alafu ikakuwa mimi lazima nirudi shule kutoka jela. Kutoka huko Romande nikarudishwa shule, nikapata shule sasa namba 3,
Nilikuwa shule na kwa mpumu na matundu na matu ilikuwa inaitwa aje? Mwero Mokoroine. Number 3 ilikuwa inaitwa Ndangi. Iko huko Mount Kenya Forest. Sasa huko sababu niliona tu mambo yangu inaenda kuharibika. Na kwa tuko familia kila mtu amesoma anafanya mambo yake. Mimi ndio nimejifanya na hizo maufala, maufala za kuwaka na madrangi na mavela na manini, mamuhuka. Unaona imenichanganya kanirudisha nyuma. Nikaeka bidii. Hiyo shule nilipofika form 4, nikakuwa the first person from that school kuitwa University of Nairobi. Sasa nimekuwa University of Nairobi. Sizami ndio kusema, akwetu hakuna mtu asiyeenda uni. Ule mtu mdeni ameenda shule, ameenda utalii ni brave. So, pia nikangangana, nikaenda uni. Sasa huko ndio nikaanza kufanya mambo ingine ieleweki. Sababu rumu yangu ilikuwa inauza dom, cham, fegi, kila kitu, miandarati zote. Nikafanya watu wengi sana wavute madom na wakunywe matei macham. Tuko nenda kama Mathare kubai cham ingine huko jet, mafuta ya ndege. Alafu unaonyeshwa vile utaichanganya ndio watu wasipotee macho. Lakini ukichanganya vibaya watu wanapotea macho, watu wanakuwa blind. Sasa unaona mambo ikiendelea, mambo ikienda kampo, mambo mingi. Sababu kampo hakuna bell. Unaona vile shuleni usoma ndili pero mode imeisha, sijui ni maths saini B. Kampo ukiingia unapewa timetable ya semester yote. Unajua Monday 2 hours ni labda una class nyingine hiyo Monday. Haya, Tuesday una class zimefuatana. Wednesday una class. Thursday labda una class moja. Unaona? Yaani kampuni kujipanga. Hakuna kupangwa. Kwa hivyo ndio sasa pia mimi tukiwa na kinabaka tumeona utukamaba tuwaonyeshe. Mambo ya madrugs itakufanya ukose kujipanga bro. Unasikia? Utakosa kujipanga kabisa, ukuwe mziko kwa watu. Sababu sasa kama uwezi enda job, wewe kazi yako ni kukaa pale, unangoja kuomba omba, ati ndio upate za ngango, upate za vela, upate za mafegi ama mogoka. Unaona itaweza. Kwa hivyo lazima saa hii tukuje tuwaambie umuhimu wa hizi vitu. Ndio pia presa huko shuleni, huko Emma na yeye ule yeye Damra, hiyo gondia na kama amevaa sakara, anavaa viviti, anapiga mwoka, yuko na kadem pale, anaweza kabaia tenje, anaweza kagee kitu. Hiyo ni ufanda. Usijaribu kufuatana na mtu kama huo, huo ni mtu anakutupisha rada. Wewe soma, wachana mambo mingi. Mambo ya madrugs nini na nini. Huku kwa huku ni coach, usisahau huku ni coach. Coach kuna kila kitu, ukwele mungongo. Kwe. Alafu, kwa hivyo pia ukijifanya fala, ati unafuata tu kila kitu, ati ni uonekane uingiane na hiyo group. Kama watu ni wa Mandena, we ati uingiana na watu wa Mandena. Kwa hivyo labda hata hakuna shida. Unaenda tu kufanya sababu ya peer pressure. Unaelewa peer pressure? Peer pressure ni unafanya sababu nani na nani wanafaa? Wanafanya. Nisipofanya, mimi fala. Nikifanya, mimi sifa. Unaona, usiitikie kufuatana hivyo, lazima unakaa. Hata kama mnafanya kitu, mnaambia na machama, twendeni, twende bangu, mnaenda bangu. Lakini kwanza ukiwa peke yako, unasimama. Ama kubeba kitu wa kuandika. Mnasimama, kuna kitu inaitwa pia. Unaona? Hiyo mambo ya peer pressure hiyo na sasa hiyo nyimko. Pia, unaona hiyo pia? Mnaambiwa yeye twendeni tuka strike, tukachomeni shule. Unaona mtu kama hizo? Sasa hiyo watu wako mavenda, watu wako mamogoka, ujalala, umechoka, uko madrugs umelewa, unaona? Mnachochana, sio ndio kuchochana ndio peer pressure. Kabla mfanye kitu kama hiyo, leo twendeni wewe unatulia, unapause. Unaona hii? Pause. Una pause. Sikirende ndio ile inaenda hivi. Kwanza unatulia, unajikulisha vako hata kala ndo unanyora. Unaombea kwa nini nyone na kama? Sasa hiyo unatulia, una
unajicheki, unajiuliza maswali, una pause. Ukipause una examine, unaona? Una examine, tunaenda wapi? Tunaenda kuchoma shughuli. Kwa nini? Kwa sababu tuliambiwa tufanye prep kutoka 8 to 10 na prep ni 8 to 9. Hawa tiana mode wanatuongezea wana ili ufala tu strike, unaona mnachocha. Unaona ukiexamine, unaona ni ufala, unakula bako, unaondokea. Ukiondokea hii ni examine, alafu una eliminate. Una eliminate, unajua maana ya kueliminate? Kueliminate ni kuchuja. Kueliminate ni kuchuja. Unaona ule mmoja ananiambia nini? Ananichocha. Ananiambia mimi kwa senari. Mbona haisi washa? Unatoa watu kama unaona watu kukushani. Au unatoa kuingiza kwa ngoli. Unawatoa. Alafu una relate. Unaona? Una relate na what is constructive. Ule jamaa kama ananiambia tuende tukafundisha ni maths. Tuende tukaangalia ile kazi yake imetoka kampo atuoneshe ni nini vile ufanya. Unaona? Vitu kama hizo unzioneka kwa akili. Tunaelewana? Amenyamaza sana. Semeni kitu. Semeni kitu pia mimi nimebonga sana. Kwa nini fala? Nadhani ni fala. Moneo picha mkona ni kasi mimi. Nasai. Ni mimi. Ama kofia ni na nini? Mimi mebonwa jokoro mara tatu nikiwa mang'ang'o mbaya. Kingabaka nimecheza na yeye ngumi sana. Nimekuwa muizi mbaya sana. Kwa hivyo nikisimama hapa nikiwaambia mimi sibahatishi. Mimi najitambua. Najitambua. Na nikikwambia hivi mbaya, chorea. Chorea bro, utaumia. Tunaelewana? Mzungu anasemanga take the cotton wool out of your ears and put them in your mouth. Unasikia? Cotton wool ni ile nini ile? Unajua cotton pamba? Unaitoa kwa masikio. Ukiitoa ndio unafanya nini? Si ndio utasikia vizuri? Alafu unaiweka kwa mdomo. Ukiweka kwa mdomo unaweza kuongea? Au unaweza kuongea? Kwa hivyo siri ni talk less, listen more. Ongea kidogo, sikiza sana. Utajua na watu wanakupangia nini. Utajua mambo yako inaendaje. Au utakuwa unafuatafuata mambo ukifanafana tu. Unajua ni mko kwa age ingine inakuwa na ile pia pressure. Atunafanya sababu nani anasema tufanye. Unafuata tu kikondo. Unafuata kwa kikondo uende kwa kichinjio ukachinjwe. Wewe ni vijana wadogo sana. Mnafahamu mkuwe na objectives. Mna maono, mnaona mimi nataka kukua banka. Mimi nataka kukua MB. Mimi nataka kukua daktari. Mimi nataka kukua pilot. Usikae tu inji inji. Atudhanie Mwenyezi Mungu ataleta. Mwenyezi Mungu anasaidiaka ule mtu anajisaidia. Tunaelewana? Tunaelewana? Ama mmelala? Aya. Sikizeni niwaambie. Na mku beba vitabu. Haya. Haya, lakini sisi tena tuchukua utawapatia hiyo clip kwa YouTube yangu watakuwa na nini. Sasa niko hapa kuongea about drugs. Na drugs inaletaka kitu inaitwa addiction. Unajua addiction? Addiction ni ugonjwa. Ugonjwa ile upataka ati mtu lazima aende akatoe loko. Ushasikia hivyo watu wakisema huku hivi coach? Ama ni ugonjwa tu ndio watu sema? Melala.
Oi, ama nimewaboa niende kwetu Jeri. Hapana. Sasa mkinyamaza hivi, kwa naongelesha mawe. Hapana. Ama msikii ile kitu binasema. Ama nasema kitu ngumu sana kueleweka. Alafu oi, ni nini? Simbonge. Uko kwenye coach, watu mtoa roho. Sasa hii ugonjwa ya kutoa roho hiyo ndio tunakuja kuongelelea hapo. Ama mtaki niwaambie? Hiyo ugonjwa inaitwa addiction. Addiction number 1. Addiction. Addiction ni progressive. By progressive, namaanisha ni ugonjwa haishagi. Tunaelewana wewe? Yes. Ati nimesema? Ugonjwa haishagi. Haiponagi. Unaona? Sasa mimi nikienda kwa forum nikienda kujintroduce, nasemanga my name's Christopher Kabonya Mwangi, a very grateful recovery addict. You never recover. Sababu genes za ulevi na addiction ziko ndani yako. Sasa mimi leo niko na miezi miaka 16 na miezi 2 na siku kadhaa sober. Sababu mimi najua mimi ni kama LP. Unajua LP ya zamani ile disco, ile inawekwa inaimba. Ile kinanda ile. Sasa wimbo ulikuwa naimba wendo kwa Marino, eh Marino, alafu hiyo kitu kaendeliwa. Sasa ujue ile LP inazunguka lakini sauti haitoki, haiimbi sababu ile kitu haijaguzi. So miaka 16 maisha yangu inaendelea tu lakini sikuni pombe. Shetani akanidanganya nirudi hapo nipike sip. Ujue bado mimi ni mlevi. Ulevi iko mara mbili, addict, addiction iko mara mbili. Kuna recovering addict kama mimi na practicing addict, ule anatumia. Tunaelewana? Yes. Tunaelewana? Yes. So the progressive aspect is that hautawaipona na mambo yako inaendaga from bad to worse. Hakuna siku mambo uende inakuwa safi. Sawa? Aya, the other thing, progressive, alafu ni fetal, hii ni chronic. Hii tumesema ni progressive. Hii ni from bad to worse. Tumeelewana? Yes. Situation yako jana umekuta umebware, umebware umeshindwa kufungua mlango. Unalala chini. Hapo ndipo kwako. Ni vile umewaka. So next day ukienda kuwaka, ujue sasa utapoteza kifungu. Sasa hata utalala hapo. Unaona? So situation yangu ina come from bad to us. Sorry, unaona hii chronic. Hii chronic ndio haiponi, haiponagi. Addiction is chronic, haitawahi pona. Alafu addiction is fatal. Wewe unapata mtu kunywa mang'ao, amelala kwa mtaro mvua ilinyesha, amekunywa maji ya kadedi. Nini nimuua? Ni maji ya mtaro, maji ya mvua. Asante. So, ai, na niongea sana. Hizi niulize hata swali. Ama kama me understand, abaka mimi niende. Simniulize hata swali. Then zimu na sema tu Usiniongelesha.
yangu ope misi mwode, simeka mapa piga story. Na simeka maisha yangu wadara hivi misha ajua, mefukuzo shule ngabi. Alafu, simna alijua. Misi wajui hata majina, nini najua majina zangu zote. Wacheni mfana, wacheni kulipima. Hakuna jamu anataka kuuliza swali. Abaka, konani, acha mimi niende. Kama fanya stage sana naenda. Adile paper bana niga meka kwa bag sana. Unaona? Yes. Na addiction ni progress sana. Haina issue. Addiction ndio maana inasema ni progressive. Haitawaisha. Haitawaisha. Kumbukeni msiona tu kuwaka ndio addiction. Unajua kuna addiction ya food. Kuna addiction ya sex. Kuna addiction ya job. Workaholic, yani mtu lazima adjoe. Na hizo zote zinafuata njia moja. Njia moja, njia kubwa zaidi ni kumrudia Mwenyezi Mungu na kuitikia makosa yako. Number one, lazima uitikie. Alcoholic Anonymous 12 steps. Step number one states that we admitted that we were powerless over alcohol and it had made our lives miserable. Lazima uitikie hiyo. Usipoitikia, kuna dini dali tu. Alafu number two inasema we prayed to a power greater than ourselves to restore us back to sanity. Some of you kuna mkope na hizo madrugs. Kichwa wako uko mzuri, so lazima uombe Mwenyezi Mungu akurudishe sanity, ufikirie straight. Tunaelewana? Yes. Nimekutibu brother? Yeah. Wazi. Swali lingine. Mimi si mwone, mimi brother ni mzo. Unaniuliza, mdem, unaniuliza. Ama chaliwa na kiaza kunikatia ni kare nini. Sabi lazima atakukatia. Aya, usicheke. Usicheke, hii ni University of Life. Hizi ni vitu lazima zitafanyika kwa life. Umesikia? Hamna swali lingine? Yes, sir. Nataka kutumia kitu kama bangi for the first time. Toska. Bangi. Mimi nilipovuta bangi mara ya kwanza, nilikuwa nasikia mguu yangu inakanyagia hapa juu. Na hapa juu. Huu chini. Sijui ni kinini kilikuwa chini. Nilikuwa ni kwa ile. Alafu nikaenda nikakaa mahali nikalala. Sisawi hiyo siku. Please. Don't try. Utaacha hizi vitu. Zichoree tu. Wachana nazo. Acha watu wapite wewe. Wewe baki tu mfana. Mafana ndio aliishi bro. Swali lingine mimi napenda swali. Yes sir. Mugoka. Unafaa 12 hours unafanya kazi, si ndio? Na 12 hours hizo zingine unafaa kufanya nini? Kula mugoka. Utalala. Kwa hivyo utakuwa una interfere na not God's biological clock. Unaona? Vile Mwenyezi Mungu amekupangia wewe unaanza tena kubishana. Unaona hiyo kwanza kutakuwa na insomnia. Insomnia ni lack of enough sleep. Alafu muoka pia ina sijui imeshikwa na watu wangapi na kuna COVID. Say no to drugs. Usijaribu kutafuta ati wengine anakuchita tingwai ni haba. Mwai ni haba. Vela. Sijui nini. Shash. Kwanza hiyo shash. Hiyo shash inatengenezewa kwa inaitwaje kwa laboratory. Kwa hivyo ujui nini imedungwa. Kwa hivyo unaweza kuwa tu unaanza ukitupa pole. So, kunywa chai hiyo. Kunywa chai. Yes, sir. Peer pressure ni kitu natural. Amna Bible. Umeuliza swali fupi sana bro. Peer pressure.
unajua niko nataka kufunga, niko nataka kufunga. Aba kuja mama nileta kwa chapter nyingine. Hizi vitu sasa unaona vile mingi nimeandika na nimevuta. Bro. Hiyo semekanaka. Hiyo semekanaka nani hakuwa na makosa? Jesus hakuwa na makosa, si ndio? Haya. Luke. Luke 2. Luke. Hii ni kitabu ya Bible. Luke 2. Abaka fungua hii kitabu na usome. Luke 2. 41 to 52. Luke 2. Aya. Adolescence inatoka miaka ngapi hadi ngapi? 9 years. 9 to 18. 19 was child. 9. Hiyo ndio adolescent. Umeipata champion? Umeipata? I believe so. Tusome. Mwana hii ndio age ya adolescent. Luke chapter 2, 41 to 52. Okay, for 20 and the age. Now his father is going to Jesus, along every year, and to Jerusalem. Jerusalem. Every year, at the feast of the Passover. Yes. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem. Pause. Jesus. Talking about Jesus. You for how many years? 12. So, say the adolescent. Go there. Okay. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem after the custom of the